Bradfrey. Sure boy. Talamu akweka pasi zile. Bradfrey ya hanafinya. Bradfrey ya kia! What a super goal! Huu sasa ni uchinjaji wa kiwango cha juu kabisa. Anakwenda kusujudu kwa Mungu muumba wa dunia, ulimwengu mzima, mtawala wa viumbe vya dunia na akhera. Utulivu wa kiwango kikubwa. Alifikiria kwa akili kubwa, akili ya kimataifa, akili sio kwa ya kawaida. Na akamchambua vizuri sana, tazama nini kilichotokea. Sure boy, sure boy. Sure boy akapiga kitu sure. Utulivu akamfanya mtakalamba nyasi swafi. Dafri Yahya, fantastic finishing. Azam anapata utamu kama wa ice cream ya maziwa au ya ukwaju ile. Goli tamu linafungwa na kiungo mtamu Dafri Yahya Bas. What a goal!